عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwayo, haili ni kundi la Nusra Allah Association likiongozwa na Dr. Sule from Congo. Tumemaliza sala yetu ya ibada ya Ijumaa leo tariki 30 mwezi wa 6 mwaka 2023. Na naamini leo tutakuwa safari ya mwisho kuweza kusalia kwenye uwanja huo wa Roman Catholic. Kwa wa mama wa baba wote tunakwenda kuangalia fasi ambako tumepata kiwanja na kuna nyumba ya imamu insha Allah. Mwenyezi Mungu atubariki na abariki Waislamu wote kwa jumla. Hasan ndugu yetu.